Miaka 60 kutoka wa Kenya tupate uhuru. Mjue mengi ambaye hamjui mjui ya wale waliokomboa wa Kenya kutoka minyororo ya wabeberu. Minyororo kwa jina nyingine ni kama ukiwa kwa nchi yako uko jela. Haukuwa na huru ya kufanya kile ulikuwa ukitaka kufanya. Mengi kuhusu talanta za wana Mau Mau. Waliriski maisha yao ili wa Kenya wapate uhuru. Walipitia shida mingi. Walikuwa na mawazo chungu nzima. Wakati wao mwingi walikaa msituni. Wakati mwingi walienda mbio kuvuka milima na mabonde. Walilala msituni na sana sana kwenye pango. Saa zingine walinyeshewa njiani, kuliwa na baridi, kuumwa na umbu au nyoka au kudungwa na nyuki au saa ingine kuliwa na wanyama. Kukaa sana kabla wakutane na mabibi zao, mabwana zao ama jamii zao. Mwanzo walitumia mapanga kupambana kabla wapate bunduki. Wazungu waliua wale walipata wakiwa Mau Mau na kutesa mabibi zao. Wasichana na wanawake wengi waliteswa. Na ilikuwa ni haya na aibu kuwanajisi na kuwalazimisha watembee uchi kiunyama. Vijana skauti waliletea Mau Mau habari muhimu ndipo waweze kufamia wazungu ama maadui wao. Wakati mwingine walipiga binja za kujulisha Mau Mau iwapo ilikuwa kuzuri au kubaya, na pia walipelekea Mau Mau siri ya tumbo. Kimathi alikutana na majenerali wa Mau Mau na pia mzee Jomo Kenyatta kwenye moja ya pango za Kaliva hapo mapema mwaka wa 1952 kabla Kenyatta kushikwa tarehe 21 Oktoba mwaka wa 1952. Hii pango ilikuwa ikiitwa Thigira wa Iregi, na ndani ya hii pango kulikuwa na bao iliegezwa kwa ukuta, ilikuwa imeandikwa Thigira wa Iregi. Wana Mau Mau zaidi ya 50 wangeweza kukaa ndani. Kutoka msitu wa Nyandarua Aberdare, Kimathi alifuata au alipita kando ya mto Chania na kuteremuka nayo hadi Marua, pahali imekutana na mto Dagana, kisha kupanda na kando ya mto Dagana kilomita 2.5, kisha anakuta mahali Dagana imekutana na Roiroiro, kisha kupanda na Roiroiro nusu kilomita na kufika pango za Kaliva. Mau Mau alihakikisha ya kwamba mahali alipita mzungu angeogopa kupita. Kimathi angetoka msitu wa Nyandarua na mguu, na baada ya siku 2 angekuwa amefika msitu wa Mount Kenya. Hiyo ni zaidi ya kilomita 250. Mau Mau alipenda Mungu na kila wakati alimuuliza amuongoze. Babu yangu alikuwa Mau Mau, rafiki mkubwa wa Kaliva na Kimathi na mulinzi wa hiyo pango Thigira wa Iregi.
na alijua mengi kuhusu pango za kwa wakati. Wanawake pia walikuwa maumau kama Muthoni wa Kirima. Alikuwa mzaliwa wa Nyairutia na Kimathi alimuita Nyona wa Thonjo. Hii ilikuwa jina ya kupadikwa ili asijulikane haraka ni nani anatajwa. Alikuwa wa miujiza, angetoweka ghafla kama mumemwangalia. Pia kuna bibi ya Chui. Huyu alikuwa jenerali kama bwana yake, na kama kuna mtu aliteswa na wazungu ni yeye, hata kama wale wengine waliteswa Wajamani, na hakuna mtu anayefikiria kuwahusu kwa sababu wachawawekelea chakula kwenye meza mkule. Kumbukeni, minyororo ni kama kuwa jela. Hauna uhuru hata kidogo wa kufanya chochote upendao, na hiyo ilikuwa ni nchi nzima ya Kenya, wazungu wakiwalalia wenyeji. La hasha, endelea kusikiliza. Kama unasikia Kigenu au Kizungu, usikae kimya, jua mengi. Hiyo ilikuwa ni mwanzo wa maneno, mambo inafuata. Hiyo ilikuwa ni my introduction, na uchunge usichikwe na butwa.